Tukiangazia mengine ni kwamba maafisa wa polisi wanaopokea mshahara kupitia chama cha ushirika cha polisi wamekuwa kilalamikia changamoto za kutoa pesa zao kutoka kwa akaunti za chama hicho. Maafisa hao wanadai kwamba kuna njama ulaghai inayochangiwa na teknolojia duni licha mamilioni ya pesa kutumiwa kuboresha teknolojia ya chama hicho cha polisi. Na kama Franklin Wala anavyoarifu, walioathirika wanataka uchunguzi uharakishwe. Cha polisi kina maafisa wa polisi 1074 ambao ni wanachama wake. Na pia kuna wanachama wengine ambao sio polisi. Kila mwezi maafisa wanapolipwa mishahara yao, hasa wale ambao hupokea mishahara kupitia chama hicho cha ushirika, kuna changamoto tele za kupata pesa zao. Afisa huyo hajaweza kupata pesa zake kutoka kwa akaunti za chama hicho tangu alipolipwa mshahara mwezi jana. Yeye ni miongoni mwa mamia ya wengine wanaokumbwa na hali hii. Tuko na app ambayo inaitwa Mtawi, imekuwa na shida. Alafu kuna hii *653# ambayo unapata kwamba wakati mshahara imelipwa unajaribu ku withdraw pesa, hakuna pesa inatoka. So the mobile app had issues, is down. USSD is working, but it was slow, but currently is working. So the challenges was just on that mobile app, which we are going to sort it. It is being optimized and it will be up and running. Maafisa wa polisi walilipwa mishahara ya mwezi jana tarehe 23. Ila kufika sasa, wengi wao haswa wale ambao hupokea mishahara kupitia akaunti za chama cha ushirika cha polisi hawajaweza kupata pesa. Tatizo ni hitilafu za mitambo. Kuna pesa milioni ambazo zimetengwa kwa ma-technicians na wale ambao wanafanya kwa ofisi ma-ICT. Lakini unapata kwamba kuna ujanja na ukora na utapeli ambao unafanyika katika sako yetu ya polisi sako, ambapo watu members hawezi pata pesa, haujui pesa imeenda wapi, haujui hata mshahara umelipa pesa ngapi, kwa sababu uwezi access mshahara wako. The app is down as I am talking now, but the USSD is working. So far since the salaries were paid on ATM, they have withdrawn 66 million. So the issue here is the technology. It's not about the funds being not available. Mwenyekiti wa chama hicho cha ushirika cha polisi David Mategwa anapinga madai kwa baadhi ya changamoto hizi zinatokana na usimamizi mbaya pamoja na utepetivu kwa upande wake. David Mategwa aeleze ya kwamba hii pesa ambayo imekuwa ikiibiwa, members wa polisi sako imekuwa ikienda wapi, na akaweza kurejesha pesa ya members, kwa sababu watu wameumia tangu mwaka jana na Mategwa ndiye alileta hii app ya Mtawi. There is a scenario where members with the true money, but the money did not hit their M-Pesa account. There's a team also in the office working on that to make sure that they reverse the money back to the account so that the member can still withdraw that money or push that money to the member's account. Kati ya maafisa hao 1074 ambao ni wanachama wa polisi sako, ni 1088 tu walioweza kutoa mshahara wa mwezi jana kutoka katika akaunti zao. Wengine bado wanasubiri itilafu ya mitambo ishughulikiwe. Franklin Wala, runinga ya Citizen.